Vision 2030, madini ni maisha na utajiri. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Nyang'hwale mkoa wa Geita, Alhaji Adam Mtore, ameutaja muungano wa Tanganyika na Zanzibar kama nguzo muhimu ya umoja wa maendeleo ya taifa. Akizungumza na Mohab TV nyumbani kwake Aprili 26 katika siku ya sherehe ya kuadhimisha miaka 61 ya muungano, Alhaji Mtore amesema kuwa muungano huo umejenga misingi imara ya amani, mshikamano na maendeleo kwa Watanzania wote. Alhaji Mtore amesisitiza kuwa CCM itaendelea kuimarisha na kudumisha muungano huo kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Aidha, Alhaji Mtore amewahimiza wananchi wa Nyang'hwale na maeneo mengine ya mkoa wa Geita kushirikiana na serikali katika kutekeleza miradi ya maendeleo inayolenga kuboresha maisha. Muungano wetu una tija kubwa sana. Hautubagui sisi wa Tanzania, wa Tanganyika, lakini pia na Zanzibar. Tushakuwa ni familia moja. Tunaishi kwa uzalendo na kwa kuheshimiana. Tunatambua mambo mazuri ambayo yanafanywa na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kutuhamasisha lakini pia kutuasa tuendelee kudumisha muungano wetu, lakini tuendelee kuheshimiana. Lakini rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameendelea kuwa muumini mzuri wa muungano na anafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia ndani ya uongozi wake, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ameendelea kusisitiza kwamba muungano uendelee kuenziwa, lakini uendelee kuimarika, na sisi ambao ni wapenda amani tunaendelea kumuunga mkono na kumuelewa vizuri zaidi. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuendelee kuyaishi yale ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu, kwani tunapokuwa na amani katika nchi yetu, uchumi unaendelea kuimarika, lakini mambo mengi tunafanya kwa uwazi na kwa uhuru. Bila amani huwezi ukafanya shughuli yoyote ile ya kiuchumi. Lakini bila amani hatuwezi kufanya mambo mengi ambayo ni ya faida kwetu sisi. Tukiwa na vurugu kama ambavyo watu wengine hawaitakii mema taifa letu, tutakuwa na hasara kubwa sana. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kupitia muungano na siku ya leo rasmi, mimi nitoe tu wito kwa ndugu zangu ambao wananisikiliza na watakanifuatilia, tuendelee kudumisha muungano wetu, tuendelee kuyaenzi mazuri ambayo tuliachiwa na waasisi wetu. Kufanya hivyo tutakuwa tumetenda haki kulingana na nafasi zetu. Ndugu zangu, niombe sana, nirudie kusema kwamba siku ya leo tumeifanya kuwa ni siku ya mapumziko, lakini ni siku mahususi. Tuendelee kuyatekeleza yale yote na kuyaishi ambayo tumeelekezwa na waasisi wetu ambao walishatangulia mbele za haki. Wao walienda mbali zaidi na waliona mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu. Ukiangalia kitu kinachodumu kwa muda mrefu bila longolongo wala bila chokochoko, kwanza miaka 61 ni umri wa mtu mzima. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi kwa miaka 63 akafariki. Na alikuwa ni mtu ambaye sasa amebeba jukumu la dini yote ya Kiislamu, na ni mtu ambaye ni mfano. Hata katika dini tunaambiwa kwamba tuyaenzi mazuri yaliyofanywa na waliokuwepo kabla yetu. Kwa hiyo hata sisi kwa upande wa serikali tuyaishi tu yale ambayo tulivyoelekezwa, kama hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mamlaka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia tuyaheshimu mamlaka yaliyopo kwa wakati huo. Sisi ni waumini wa dini tofauti, lakini nchi yetu haina dini. Tunaishi kwa kuheshimiana bila kujali dini zetu, rangi zetu na kabila zetu. Sisi ni wamoja, tuendelee kuwa wamoja, lakini pia tuendelee kuliombea taifa letu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Nitumie nafasi hii kueleza ndugu zangu wa Tanzania, twende na mfumo ule ambao ulishazoeleka wa kuheshimiana. Tusibaguane, tusikubali wapite katikati watu ambao walitakii mema taifa letu. Maana kuna wengine kazi yao ni kuchokoza, kila siku choko. Hiyo haiwezi kusaidia. Mimi na wewe hatuna pa kwenda. Hii nchi kijaa machafuko. Hatuna sehemu ya kwenda. Wala hatutapata nafasi tena ya kwenda kufanya shughuli zetu kwa uwazi. Niombe sana Watanzania wenzangu, tuziheshimu mamlaka zilizoko madarakani, zichukue nafasi yake. Na viongozi wetu wa dini, niombe sana, wana kamati yao ya amani za kitaifa, za mikoa, za wilaya mpaka chini huko, waendelee kuzidumisha hizo amani ambazo wanazijadili kwa vitendo, sio kwa maneno.
Viongozi wa dini sisi tunawategemea sana. Bila dini watu hatuwezi tukawa na tabia njema. Dini zinafundisha tabia njema, lakini dini zinafundisha uchamungu. Kwa hiyo viongozi wa dini tunawategemea sana. Yale yote wanatufundisha sisi tunayafuata. Na ndiyo maana tunakuwa na uzalendo wa hali ya juu. Mtu ambaye anayefanya ibada na mtu ambaye hafanyi ibada ni watu wa aina mbili tofauti. Sisi tunaishi haya ambayo tunaelekezwa na viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo kupitia muungano, ndugu zangu, ni waase sana. Endeni tukadumisha umoja wetu, tudumisha amani yetu ili tuweze kusonga mbele. Muungano tuudumishe. Leo na miaka 61. Tukumbuke tulikotoka na tulipo sasa hivi na kule tunakoelekea. Ni vizuri tukilitambua hilo. Mimi nadhani hayo ndo majawabu. Tulianza na wakati mgumu sana. Lakini baada ya miaka kadhaa kila kukicha tunazidi kuimarika na kustawi. Tuendelee kutunza muungano, tuendelee kuheshimiana, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwasamini viongozi walioko madarakani. Lakini bila kusahau chama ambacho kinaongoza serikali. Unaposema chama kinachoongoza serikali ni mamlaka zilizopo. Na kila mtu aheshimiwe kulingana na nafasi yake. Kila kitu, na nchi yetu inaongozwa na mihimili mitatu. Kuna mahakama, kuna bunge, kuna serikali. Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake. Na vyote vinategemeana. Kwa hiyo kila mmoja achukue nafasi yake. Lakini hata sisi raia ndio tunazipa mamlaka. Na ndio tunawapa hao wenye mamlaka sisi raia. Na sisi tutambue wajibu wetu wa kuishi. Na sisi tuna haki ya kuishi, lakini ili mradi tuzivunje sheria. Tuziache mamlaka zifanye kazi yake. Mohab TV, Nyahwale, Geita.